Walter Kinjo anaarifu zaidi. Habari za michezo zinaletwa kwako na kampuni ya ubashiri ya 1xbet. Habari za michezo kutoka nyuga zote kwa ukamilifu. Na mshukuru zaidi mwenzangu Mike Nyagoka. Natumai umeshinda vyema mwana michezo. Ujambo na karibu kwenye habari za michezo. Tuanze na nchini ambapo shirikisho la soka nchini FKF alibadilisha kwa wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars wataondoka kwa nchini kesho kuelekea Ufaransa kujitia makali na kujiandaa kwenye michuano ya kuonea kombe la taifa bunga barani Afrika. Huku mchezaji wa klabu ya Kamega Kubwa Izara Mwanga akisema na imani kwa vijana wengine watafanya vyema. Haya kijiri kwa timu ya taifa ya Ivory Coast amekitaja kikosi cha wachezaji watakaowakilisha taifa hilo kwenye michuano ya AFCON. Mchezaji wa klabu ya Crystal Palace Wilfred Sah amejumuishwa kwenye kikosi huku Eric Bailly akikosa kujumuishwa kutokana na jeraha. Tukiachana na hayo, moja kwa moja tuelekee Uingereza ambapo mchezaji wa klabu ya Chelsea Eden Hazard amesema kuwa amemaliza safari yake na klabu hiyo baada ya kufunga mabao mawili na kuisaidia Chelsea kuibuka ushindi kwenye finali ya ligi ya Europa hapo jana kwa Arsenal mabao manne kwa moja. Baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo wamemsifu Hazard kwa mchango wake na kujitolea kusaidia klabu hiyo. Hizi hapa baadhi ya kauli za wachezaji. To lose player like him is difficult to find player like him, then I want to wish him all the best. He's someone everybody knows in football, knows him. We're happy for him. I don't know what's going to happen next, but we can only wish him the best. Kwa upande wake meneja wa klabu hiyo amesema anaheshimu maamuzi ya Hazard. Na mchezaji wa klabu ya Liverpool Divock Origi amesema yupo tayari kutumika na meneja wa klabu hiyo Jurgen Klopp kwenye finali ya klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya Tottenham Jumamosi. There's more experience in the team, more stability, more unity, more talent. We're using all these things and I think in the future it's just about focusing on doing the right things. Tukichana na hayo, tukamilishe na usajili wa wachezaji ambao mchezaji wa klabu ya Manchester United na Uingereza Ashley Young mwenye umri wa miaka 33 huenda kaungana na aliyekuwa nahodha wa zamani wa klabu hiyo Wayne Rooney katika klabu ya DC United inayocheza ligi ya Major League nchini Marekani, huku meneja Ole Gunnar Solskjaer akipa klabu yake mpaka mwakani kuuza wachezaji wote asiowataka ikiwa kama sehemu ya kujenga upya klabu hiyo. Haya yakijiri, mchezaji wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Hispania Sergio Ramos mwenye umri wa miaka 33 amemtaka meneja wa Real Madrid Florentino Perez kumruhusu kuondoka kwenye klabu hiyo ili kuelekea taifa la China. Kutoka viwanjani, ndizo habari za michezo. Mimi ni Walter Kinjo. Umesikiliza habari za michezo kwa hisani ya 1xbet. Huu ndio mchezo pekee wa ubashiri unaokupa asilimia 200 ya bonus. Ili kujiunga, tuma neno join kwa 29021 au tembelea www.1xbet.co.ke. Hakuna ada ya usajili. Cheza 1x kwa uangalifu. Mchezo huu hauruhusiwi kwa